prima confitura di Santa Michele ieri in settimana. Parents, I want to challenge you that one of the resolutions for 2015, you should encourage your children to nurture, discover, and nurture their talents. I stand before you as a testimony. Nilienda primary school by day. Nilienda Kondele primary school. Nikaenda Kisumu Boys High School. Nikaenda mpaka University, Desta University. Na natumia talent yangu. So, as you encourage your children to go to school, also encourage them to nurture and to discover and nurture their talent. Talent pays. Talent pays. So parents, should, especially now, talent really pays. So encourage your children. Watu makofi yake tena. Kali sana, kali sana, kali sana. Tuma mfupa, tuma mfupa. Hawa, enda pale, kaa chini, apewe soda pale, watu makofi yake tafadhali. Haya, sasa tuanze show basi. DJ, ulikuwa umecheza, mpateka ngoma hapo bwana ka DJ. Hey, hai. Eco, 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 eco
tafadhali upewe kile kitu unakula na ulipe. Wewe tafadhali. Tafadhali. Kwanza leo watu wakopea wenza tunakana tafadhali. Bili na wale kuzona kujua wengine wengine. Sasa kama wewe nimesaviwa hapa leo. Asante sana. Watu wa Manchester United. Wa Manchester wapi? Manchester wapi? Wewe kama unasema Manchester City. Watu wa Arsenal. I'm going to introduce one of the biggest, best MCs in East and Central Africa. I want us to put our hands together for this gentleman. Who is the only of Kusema Sasa? Let's have a warm up here. MC Antonio. What's from Manchester United? Wapikelele! Wanda DJ Shmia. Watu wa Manchester United unaniangusha sana. Piga duru kama tuko wengi, tuwaibishe hawa watu wa Arsenal tunaikumwambia hapa. Wapi watu wa Manchester United? Wapi kelele ya Arsenal? Bure kabisa. Wapi wanapenda ball? Unajua mimi napenda vile ball tangazo kwa TV. Kwa ukisikiza ndio jambo, ukiona ndio jambo usikize. Uone vile ball inatangazwa huko Kenya. Unafurahi sana. Boli kianza. Haya basi mpenzi msikilizaji, wakati wote mpira unakwenda kwanza. Anakuuliza kipenga na soma vijana wa Manchester na kutia nani? Anakwenda pale kwa Kevin Pasi. Anapasa kwa Maria. Di Maria anakata mbele kwa Falcao. Falcao kwenda. Falcao kwenda lele. Mpira unakuwa mingi na mtoka nje. Je, tumezoea hiyo? Hiyo ni wapi? Hiyo hapo ni Kenya. Vile boli inatangazwa. Vile boli inatangazwa. Na imagine boli kitangazwa na kikisi. Kisi, kikisi pe. Nataka shangwe vigelegele zake. This guy Rocky Nduruza Isindu. Rocky Nduruza zake tafadhali. Happy New Year kila mtu. Niko
DJ, twende. Oh yeah, yeah.